matatushi ya gwito, ashiari, kati ya nyimbo zingine ndizo Wakenya wengi humtambua Wangari wa Kabera na Zom. Msanii huyu kwa sasa anaomboleza. Kabla ni kueleze haya yote, na kusihi usubscribe na ufinye notification bell. Msanii wa nyimbo za Kikuyu Wangari wa Kabera anaomboleza kifo cha babake mzazi. Kulingana na Wangari, babake aliaga dunia siku ya leo alipokuwa akitibiwa katika hospitali moja hapa nchini Kenya. Itakumbukwa wazazi wake wote wawili wamekuwa hospitalini, lakini hapo jana mama yake akaweza kuachiliwa toka hospitalini. Wangari wa Kabera aliwajulisha Wakenya habari hiyo na akawasihi kumuombea baba yake. Kifo hakina huruma. Wangari ameweza kumpoteza baba yake hapo leo. Nao mashabiki pamoja na marafiki wameweza kutuma salamu zao za rambirambi. Tukianza na Beth Mureithi, amesema rest in peace dad. Wangari, pole sana and his family. Mwingine ni Eliud Scania, amesema pole sana Wangari and the whole family members. Joyce Njoki, amesema pole sana Wangari for losing your dad. Sony Sonita, anasema poleni sana, may he rest in peace na mam apone in Jesus name. Moses Njoroge, anasema pole sana, Mungu awape nguvu wakati huu mgumu, gai amohe kihuru koge tsadhiragam. Wambo Nice anasema pole sana Queen of Mogithi, it's well. Naye George Mwembu anasema my condolences to the family and friends. May God give you peace on this hard time. Naye Margaret Philly anasema take heart. May his soul rest in peace. Mary Njahira anasema poleni fam. May his soul rest in peace. Naye Suwanga anasema so sad. George Ndisho akisema pole sana. Stella Wanjiro akisema rest in peace. Pia kutoka hapa Ban TV, twaipa familia ya Wangari salamu zetu za rambirambi. Ni mwisho, tafadhali subscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaru ya Kungu.